ndio wa ng'ombe. Miaka mingi makige ikumi. Haria turanire ya mbere. Nikurene. Ana wisiria tukiwa kama kile na kama hapo kwa nini. Unaweza kuona hapo kwa nini kana. Kwa hiyo ndio karabia. Bwana asifiwe. Milango. Mundu aselero ni mwangali mauru no maika atia. Na ndio ndio hapo kwa nini hapo. Na ndio kuendelea na ndio ndio kutangaza ni hapo. Kwa hiyo sisi Bwana asifiwe. Tunashukuru Bwana sana kwa sababu ya siku leo. Kwa sababu ameendelea pamoja nasi na tunashukuru pia kwa sababu ya kupata wageni wengi wazee wa kanisa. Sisi kwa wale sawa. Si hata ichukuliwe kapicha kamoja. Si ile imepangwa, imejaa upako na mafuta. Wilango Bwana asifiwe. Na hata wageni wengi ambao wameuona wewe tunataka kusema zaidi sana. Hii siku tumeiombea, tuna sababu zote za kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutufikisha mahala hapa. Naitwa David Njuguna wa Muthuri, nampenda Yesu kwa kuniokoa, kunipa furaha, kunipa tumaini na hata pahali amenifikisha. Nina sababu zote za kumshukuru na kuinua, nikijua ya kwamba yeye alianzisha kazi njema ndani yangu ndiye atakuja kuihitimisha. Bwana asifiwe. Na nitafurahi kubarikiwa kwa maisha haya, na alafu niko na pahali mbinguni. Hebu tuombe tusikize neno. Tunanyenyekea pana tena mbele zako kwa sababu Bwana umetuita mahala hapa kwa ajili yako. Ni kweli tumefanya mambo mengi ukituwezesha, tumepata wafanyikazi katika shamba lako, wale ambao umeita na Bwana wamekubali mwito, tunakushukuru sana. Na hata Bwana sasa tunapoketi kutafakari neno lako, tunazidi kukuomba unene na nafsi ya kila mmoja wetu. Bwana ututendee, utuwezeshe. Na Bwana utusaidie, tusiwe tu watu wa kusikia neno, lakini utusaidie kuwa watu wa kutaka kulitenda. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Tumesomewa neno kutoka kitabu hicho cha Kutoka mlango huo wa 4 na kuanzia mstari wa kwanza, na ninataka kuongea juu ya mwito. Juu ya mwito. Ambia mwenzako mwito. Mungu katika dunia hii, tangu dunia ilipoumbwa, amekuwa akiita wanadamu katika kazi yake. Na katika hata nyakati zetu ambazo tunaishi, kuna haja ya kazi kufanywa. Kuna kazi nyingi ambazo zinastahili kufanywa, na kila wakati Mungu kuelekea wanadamu fulani afanye na atekeleze kazi yake. Na wakati mwingine Mungu anaitana, watu wanafungua vinywa, wanabaki Waswahili wanasema wanashikwa na kutoa. Wanasema nani huyu ameitwa? Halo? Wanauliza maswali mengi, ni nani huyu ameitwa? Na hata wale wameitwa wanajiuliza, why me Lord? Kwa nini mimi? Kwa nini unaniita? Yani Mungu ana mambo yake. Anaita watu ambao yeye mwenyewe anataka kuwaita. Wale wenyewe wakijiangalia wakati mwingine wanajiona hawafai. Wakiangaliwa na wengine wanaonekana ni kama hawafai, ni kama hawawezi, sijui watafanya nini, lakini Mungu mwenyewe akiitana, anaita watu wanyonge, watu wadhaifu, anawajaza nguvu, anawaongoza na anawawezesha kufanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hupima. Nataka nikuulize, ufikirie kidogo. Kuna bahari tuliopewa hii warning, lakini nataka tukukupea ujifanye wewe ni Mungu. Fikiria, imagine you are God, you yourself now. Watu wako wako utumwani. Kuna watu ambao umeweka agano nao wako utumwani, na wamefinywa sana. Na wanataka kukombolewa. Na unajua Mungu anakaa tu anaangalia watu wote, anawaangalia na
ukiambiwa utume mtu wa kule Misri akakomboa Waisraeli, ungetuma nani? If God was, if this was our time, if this was nyakati hizi ni nyakati zetu, unafikiria ni nani angetumwa? Atumwe kwa Waisraeli akapeane habari ya kwamba Mungu anasema toa watu wangu hapa, uwape ruhusa watu wangu waende. Ni nani angetumwa? If your guess is like mine, gefikiria labda tungetuma a military leader. Si ni kweli? Mtu ambaye ataenda na military na nguvu zote za kijeshi akanyange mpaka kule Israel hivi ni Misri na ambie Firauni toa watu hawa. Labda tunaweza kufikiria angetuma politician. Like Obama. Like the retired presidents wale ambao tunawaita emissaries of peace, wakaleta amani kushikanisha. Labda tunaweza kufikiria angetuma mtu kama wakili ambaye ako na good auditing skills kama Patrick PLO ambaye atasimama mbele ya Firauni na aseme I don't remember, sijui kama ninaweza kumwiga. Wewe unajua vile PLO angeenda kwa Firauni angesema and says the Lord like release. Unaweza kufikiria ni mtu kama huyo angetumwa aende aambie watu watoke Firauni watu watoke. But I want you to think of the choice that God made. That when God talked to Moses, this guy was 80 years old. 80 years? Seriously. Kutembea akaweza huyu mzee? Hello? Unajua wakati mwingine hata 80 years hata kuvaa ni shida. Anavaa lakini hatokezei. He doesn't look that executive with those 80 years. Na kujivuta kule. Number 2, Moses was a fugitive. Alikuwa ametoroka akaenda kujificha, alikuwa mafichoni. Na bahali alikuwa ametoka ni huko na anaambiwa arudi kule. Imagine sasa wewe ukituma jamaa mwingine, yule alikuwa anasema I will not go. Ati anatumwa tena huku kukomboa watu. Wewe ungeenda kama ni wewe uko Canada na unaambiwa urudi bahali ulifukuzwa. Hello? The choice of God. Moses alikuwa mkimbizi na anaambiwa rudi kule ambako ulikuwa. Lakini huyo ndiye Mungu alichagua. Number 3, this guy was a stammerer. He's a person who could not speak a sentence. Imalizike bila kustammer. Hello? Just look at the choice of God. Inashangaza. Mungu ambaye ako na kila kitu, ako na every clean and eloquent person in the world belongs to God, but he chose a stammerer. Imagine, bado wewe ni Mungu. Like na Wakenya nao, dhambi zimekuwa nyingi, mambo yamekuwa mazito. Watu wanataka kuokolewa. Who do you say to preach the word, your word? Ni wenye dhambi ambao wameokoka, watu ambao wamekuwa kwa dhambi. Probably if you are born, we could design another form to calculate the angels to come and preach. Kwa sababu hata wale wanakuja kuhubiri ni watu wamekuwa kwa dhambi, tungeleta malaika wakuja kuhubiri wafanye kazi ya Mungu. But God chooses with those people who have been in sins, converted. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia, so now I said you go. Hebu ambia mwenzako, the choices of God are shocking. Na unajua tangu wakati ule, God has not changed his mind. Even today, he calls people
Weak people, not very strong, not very learned, not very eloquent, not very endowed. He calls people ordinary people to come to work in his vineyard. And today we have witnessed then that God has called. And probably we can, when the names were mentioned, and I want to congratulate and to thank you, church members. Umeachia session ifanye kazi yake. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati mambo yananini, na pia I want to congratulate my session. Mlifanya kazi yenu. Hamkuenda kuambia wengine ya kwamba tunataka kuchaguana, tunafanya. This thing has been very silent, except for one or two. Tulisikia pahali na miheho, tukajaribu kuenda kuchunguza ni nani amesema, tukapunguze mdomo. You are not able, but we are still looking into that. The transition was very good. But when we tangaza, labda kuna watu waliuliza, huyo naye alionekana wapi? Huyo ni nani? What did they see? Waliona nini hawa? Hello? Bwana asifiwe. Of all the people hapa, na kuna wengine hata watauliza, mimi pia sikuonwa mimi. Kwani kuna angaliwa nini? Huyu hawezi, huyu hana qualities, huyu hana. Watu wanasema. Hata hawa wakati tuliwaandikia barua tukawapelekea. Most of them landed to my office. Anasema mimi sio hana, mimi siwezi, mimi sio mimi sio, they had excuses. Sema excuses. Siwezi, sina hii, siwezi, sijakuwa, sijafanya, mambo mengi. Mimi naambia sisi tulitumiwa na Mungu baada ya kuomba, can go and pray. Go and pray. And we gave them 14 days to return the letters. Warudisha barua, and then they brought. I want to talk about the people that call and the excuse and the reasons and how God counters the excuses that people give. Because it is not this only that are called. Even me and you, we are called by God. Hata wewe kuna mahali Mungu anakuita ufanyie kazi. Kuna kile kitu Mungu anataka ufanye. The calling is not restricted to people who are here. Every Christian has been called by God to do something for the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Me and you are called by God. It's not a must that you stand on this pulpit. Sio lazima uwe elder. Sio lazima uwe shemanzi. Sio lazima, you can be a member, but God has called you for something. But sometimes we end up giving excuses. When we are called. When God wants to use you, kwa sababu Mungu anataka kukutumia kwa sababu ya jambo hili ama lile lingine. God wants to use you in the children ministry, as a Sunday school teacher, as a brigade teacher, as a team's mentor. But there are always excuses. God wants to use you in the choir. God wants to use you in the PCMF, in the woman's guild. But sometimes we give ourselves a lot of excuses. Moses gave all the excuses that he thought he could, but God countered all the excuses. Moses first said, I am not able. The excuse of inability. He thought Moses that he was a nobody and qualified to go to Pharaoh. He looked at himself and he saw he was a nobody. There are times that we look at ourselves and we feel that we don't have the capacity, that we don't have the muscles, that we are not able, we are not equipped. There are times that other people look at us and they beat us. They say, hapana, huyo hangekubali, hawezi, hana nguvu, hana uwezo. The excuse of inability. But God says to him, he responded to him saying, number one, I will be with you. It is not about you. It is me sending you, and I'm going with you. Praise the name of the Lord. When God calls us, when God gives us a task, He doesn't give us and go on holiday. Ati ameacha kazi. Unajua kuna ile tunasomaga katika Matthew 25, yule jamaa aliacha vitu na akaenda nchi ya mbali, alafu akakuja kuitisha. Bwana Yesu asifiwe. God does not go far from us. God walks with us. God goes with us.
He told Moses, I will be with you. Even to that Pharaoh's state house, I will be with you. I will enable you. It is not about your energy. It is not about your ability. It is I who is going to enable you. Nitakuwa pamoja naye. God calls us knowing our weaknesses. He is in full knowledge of our weaknesses and our shortcomings. He knows that we can accomplish the task through His power, not by own power. Philippians 4:13, I can do all things through Him who gives me strength. Praise the name of the Lord. It is not by your power, it is by the power of God. When He sets us out into His work, He never sets us alone. Matthew 28:20, go ye to the whole world and make all nations my disciples, and behold, I am with you at the end of times. Praise the name of the Lord. And even when the work has ended, God will gather us to Himself, and we will experience His greater presence for eternity. Praise the name of the Lord. Abia mwenzako, no excuse. Hakuna excuse ya inability, because it is not about your ability, it is about the ability that God is going to give you. And that is what I want to tell our new elders. The excuse of inadequacy. Inadequacy. Moses is telling God, I am not adequate. I just don't know enough about who you are. Nitaenda kusema ni nani amenituma. Hawa watu wakiniuliza ni nani huyu amenituma, what will I tell them? Nitawaambiaje? Yaani niende niwaambie tulikuwa na Mungu. We were seated exchanging words, and God that you sent me. It would be very difficult. They will not believe. Hello? They will see me inadequate. Wataniona nikiwa na upungufu. Hawataamini ya kwamba kweli tulikaa na wewe kikao ukanipa. What will I tell them? God told Moses, if they ask you anything, tell him, I am the who I am. Bwana asifiwe. Ni mimi yule aliye. Mimi yule aliye. I am today, I will be tomorrow. All that you need, I am there for you. I will be there. And this is how God works in our lives. He leads us to follow Him by faith, and we know that we know very little about Him or His ways. But as need arises, God proves Himself adequate. Praise the name of the Lord. You may not understand how God will work out your ways, but as need arises, as you go along, God will be manifesting Himself. God will be revealing Himself to you, and you will be understanding who He really is. Praise the name of the Lord. Abia mwenzako, you don't stand by understanding. Uwazi na kujua. You know, there is no time God could have disclosed Himself fully to Moses. He would disclose Himself step by yes. And sometimes we fear to start because we don't understand God, we don't know what to do. But God only waits for us to take a leap of faith, a step of faith, and then He starts revealing Himself. By the time Moses was dying in the wilderness, he had known God in very many ways. And he had very many names for God. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yes. But faith is not a very easy thing. Faith. My brothers and my sisters, for you to be a man and a woman of faith, it is not very easy. Believing what you cannot see. Trusting the one that you cannot see. And moving forward to know and to believe, and even telling people, I know the one who has called me, ataniwezesha, itafanyika. It is not easy. You must be well grounded. You must be very ready to follow the footsteps. And then there is another excuse that Moses gave that I also want us I want to mention as we go along. The excuse of inability, the excuse of inadequacy, and finally the excuse of inferiority. The excuse of the Lord.
Na Moses akaona amewezwa, hakuna kitu kingine, sasa ni kuondoka na kwenda. Sema nimetomoa mambo yangu yote. Na hii Mungu ni kama hasikii. Now nitachomoa ile ya mwisho kabisa. Ndio sasa aone siwezi. And then he told God, you know what? God, even with all those reasons that you have given me, you know what? I cannot finish a sentence. I'm a stammerer. I cannot make it. I cannot talk to Pharaoh. Mimi ni mtu kiugumizi, so I'm not able to go and talk to Pharaoh and tell him that you release other people. But God told him, kama mmesikia tukisoma, who is the creator of the mouth? Nani aliumba mdomo? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Nani aliumba mdomo? Si mimi. I can order your speech and I will speak on your behalf. When you appear before Pharaoh, you don't have to prepare a speech. I will use that mouth and I will speak through you. Praise the name of the Lord. Na Moses akaona amewezwa, hakuna kitu kingine, sasa ni kuondoka na kwenda kupeleka ule ujumbe ambao Bwana alikuwa amemtuma nao. Nasi adhuhuri njema nataka kusema, we give a lot of excuses of doing God's work. We give a lot of excuses of serving God, but it is good to know that it is God who calls and God who equips. And God will not equip you before you have accepted the call. Hello? Unless you go into the shamba, unless you ingia kwa shamba uanze kufanya kazi, you will not be provided with the tools. Na utumie kile uko nacho. At a praise, at a point, Mungu aliuliza huyu mzee, what is in your heart? Hello? And God does not want you to go and look for something else, for a sophisticated tool. He just wants to use what you have. Hiyo masomo uko nayo inatosha kwa Mungu. He can multiply it. He can give you extra knowledge. He will give you wisdom, and you will walk out and you'll be able to do something great for Him. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I can give a lot of examples of people who had their own weaknesses and God used them in a very great way. Starting with Gideon, who looked himself and he saw himself a timid person. Mtu mdogo sana, least in his family. His clan being least in all the clans of Israel. But God used him to deliver Israelites from the Midianites. You remember David? Young, tiny, brown, against that tall giant, Goliath. He had faith. He knocked down Goliath because he trusted in God. He never looked at himself and cowered down. He never looked at Goliath and feared. He believed and trusted in God who had called him. We talk of the 3 Hebrew young men who are thrown into fiery furnace, heated 7 times, but they praised the fire. Praise the name of the Lord. By faith, they entered into the fiery furnace, and when they entered, God entered with them. Praise the name of the Lord. Are you willing to enter into the furnace? Are you willing? Are you willing? It is only when you enter that God comes around. When you are there out, you choose to kukaa nje, kuogopa, kutafakari kusikiza wale wengine wanasema nini, nothing great will happen. When you step into the fire, God steps in. Praise the name of the Lord. And then he told God, God, throw in the den of lions. You know what? I cannot finish a sentence. I'm a stammerer. I cannot make it. I cannot talk to Pharaoh. But he stepped into that den. God stepped in with him. Praise the name of the Lord. It is not your ability. It is the ability that God will give you. Ni zile nguvu Mungu atakupatia. Most small things that you feel that you cannot do, when you trust in God, when you wait on God, God is able to give you that power. God is able to protect you from harm. Mungu anaweza kukuzuia usipate majanga, usiugue, because he's the one who calls and he equips. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
I can continue and continue, but I don't want to finish before I talk about Jeremiah, who was also called and gave a lot of excuses. And his was, I am very young. I am not able. I cannot go and stand before kings. But God told him, even before you are conceived in your mother's womb, I knew you, and I ordained you for this very work. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hebu amwambie mwenzako, there is no excuse that you can give. No excuse for service. No excuse for service. And today, even as we induct these new elders, God is also inducting us, because they are not going to do all the work. We are the people that are going to work alongside them. I am not able to do all the work in this parish. You have a portion. You have something. You have somewhere. But the question is, are you willing? Are you willing? Are you willing to step out and do something for God? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanajitokeza kumfanyia Mungu kazi, Mungu naye anajitokeza kusimama nao. But unless you step out, the power of God is not with you. When you step out, God backs you with power. Praise the name of the Lord. When you are there, you are inadequate. You have a lot of reasons. You have a lot of excuses. You know you can't. And even other people know you can't. But if you trust in God and give yourself, God backs you with power. Praise the name of the Lord. God gives you power. God moves with you. You start making things wrong because God is working in you. It is not you working for God. God is working in you, working through you. Praise the name of the Lord. So may God bless us this afternoon. May God cause us to watch, to serve Him, to work for Him, even wherever we are serving, wherever we are, in our employments, in our businesses. God is looking for people who are going to stand out and be people that can be used of Him to bring a revolution and change in our country. Praise the name of the Lord. Wewe ndio utatumiwa. Ukijipeana useme, here am I, Lord. Send me, I'm ready. Like Moses said, after all those arguments, Moses was ready. And I want to believe that God reduced even his age. Praise the name of the Lord. That guy, 80 years, akapewa nguvu mpya, akafanywa upya, na akaweza kutembea kule, na hata kutoa Wanaisraeli kutoka kule Misri, akawapeleka mpaka bahari aliwafikisha, kwa sababu Mungu alimuongeza nguvu. Praise the name of the Lord. Hebu niulizie mwenzako, what has been your excuse? Sasa umekuwa ukisema nini? Umekuwa ukisema nini? Wakati umeitwa ufanye kazi ya Mungu, umechaguliwa mahali, unaona mambo yanaharibika mahali na huwezi fanya, unasema kuna watu, they are deacons, they are leaders in the church school, wacha wafanye hiyo. Wewe kazi yako ni kukuja, unatembeka kanisa, simameni tuimbe mabao, unasimama, kaa chini tusikize neno, unaketi, halafu tukisema neema, wewe ndio wa kwanza kuchomoka. Come on, let us seek and find something to do in the church. Praise the name of the Lord. Look for something to do in your district. Unaweza kuimarisha district yako kwa kuwa mtu ambaye atakuwa, just look for something that you can do to improve those prayers in the district, to improve the children ministry, the youth ministry. Tuko na watu hapa ambao ni endo wanafanya kazi na vijana kwingine, lakini hapa kwetu tunakuwa na shida ya watu ambao watakana vijana, kuwa mentors, kuwaelekeza, kuwaambia watafanya nini, wanastahili kufanya nini. May God help us. Every one of us have something to do in the service of the Lord. Praise the name of the Lord. God bless you and do you well. You continue congratulating the newly ordained elders. Cancel all your excuses because God does not recognize them. He has called you knowing your weaknesses, your strengths, and He is able to back you and make you perform for His glory.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you. God bless you. Do you well.